siku nne sasa Lazaro amelala mauti. Laiti ungekuwepo rafiki asingelala mauti. Imani imetoweka, tumaini halipo tena. Martha na Mariamu waliomboleza kwa kukosa tumaini. Martha na Mariamu waliomboleza kwa kukosa tumaini. Siku nne sasa Lazaro amelala mauti. Laiti ungekuwepo rafiki asingelala mauti. Imani imetoweka, tumaini halipo tena. Martha na Mariamu waliomboleza kwa kukosa tumaini. Martha na Mariamu waliomboleza kwa kukosa tumaini. Lazaro katoka kaburini, sauti ya Bwana ilisikika. Iko wapi imani yenu na matendo yenu sasa? Yeyote atakaye amini ataishi milele. Nguvu ya kifo haipo tena. Amini, amini, Yesu aliwaambia. Lazaro katoka kaburini, sauti ya Bwana ilisikika. Iko wapi imani yenu na matendo yenu sasa? Yeyote atakaye amini ataishi milele. Nguvu ya kifo haipo tena. Amini, amini, Yesu aliwaambia. Lazaro bado hajafa, mwenye mamlaka anasema. Mimi ndimi ufufuo na uzima, Yesu akaona huruma. Mmemuweka wapi? Rafiki auliza swali. Kamwita Lazaro akatoka nje, tumaini la uzima. Kamwita Lazaro akatoka nje, tumaini la uzima. Lazaro bado hajafa, mwenye mamlaka anasema. Mimi ndimi ufufuo na uzima, Yesu akaona huruma. Mmemuweka wapi? Rafiki auliza swali. Kamwita Lazaro akatoka nje, tumaini la uzima. Kamwita Lazaro akatoka nje, tumaini la uzima. Lazaro katoka kaburini, sauti ya Bwana ilisikika. Iko wapi imani yenu na matendo yenu sasa? Yeyote atakaye amini ataishi milele. Nguvu ya kifo haipo tena. Amini, amini, Yesu aliwaambia. Lazaro katoka kaburini, sauti ya Bwana ilisikika. Iko wapi imani yenu na matendo yenu sasa? Yeyote atakaye amini ataishi milele. Nguvu ya kifo haipo tena. Amini, amini, Yesu aliwaambia. Lazaro katoka kaburini, sauti ya Bwana ilisikika. Iko wapi imani yenu na matendo yenu sasa? Yeyote atakaye amini ataishi milele. Nguvu ya kifo haipo tena. Amini, amini, Yesu aliwaambia. Lazaro katoka kaburini, sauti ya Bwana ilisikika. Iko wapi imani yenu na matendo yenu sasa? Yeyote atakaye amini ataishi milele. Nguvu
amini Yesu aliwa.